Katika soko la Bokoli eneo bunge la Webuye Magharibi wamelalamikia miundo msingi duni kwenye soko hilo ikiwemo ukosefu wa maji safi, vyoo na sehemu ya soko la kufanyia kazi yao. Wafanyabiashara hao wanataka serikali ya kaunti ya Bungoma na viongozi wengine kuhusika kuingilia kati na kuwasaidia kuendesha biashara ya saa 24. Wakizungumza katika soko hilo wakiongozwa na mwenyekiti wa soko hilo Fred Ndalila, wanasema ukosefu wa miundo msingi dhabiti umelemaza juhudi zao za kuimarisha soko hilo na kufanya likose kuimarika. Naibu wa wahudumu wa bodaboda katika soko hilo Emmanuel Masafu anasema kuwa baadhi ya barabara hizo ziko katika hali mbovu na hivyo kulemaza kazi yao, huku kiongozi wa mama mboga Judith Wafula akisema wanatatizika sana wakati wa jua kali na mvua kwani hawana vibanda. Jambo la pili, hii soko haina uwanja wa kutandika bidhaa za wafanyabiashara. Hii soko hatuna stalls. Hatuna jo, hatujachengewa choo za soko. Tena tunakaa kwa barabara. Hasa tunaumia sana upande hata ya kuenda kujisaidia, yafaa waende